zikiwa zimesalia siku 55 kabla uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti. IEBC imehakiki kwamba wako tayari kwa uchaguzi mkuu, na ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda shwari, moja kwa moja tutaungana na Rashid Abdalla, ambapo tuna kituo kidogo hii leo na maafisa wa IEBC watujuze mengi zaidi kuhusu kile ambacho Mkenya wa kawaida anatarajia hapo siku ya tarehe 9 mwezi Agosti. Naam, Rashid Abdalla, tujuze ni yapi yanaendelea katika upande wa pili wa studio. Naam, bila shaka Lulu, nafikiri kwa sasa hivi kwetu ni saa 4 asubuhi, lakini kwa utaratibu wa mambo yanayofanyika katika siku ya kupigia kura, wa mida ya mafungulia ya ng'ombe saa 12 asubuhi wapiga kura washafika, lakini wale wadau na wafanyikazi wa IEBC washafika mida ya saa 10 kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Na kwa kuanzia tu ni kwamba unapofika katika kituo cha kupigia kura huwa kunaekwa kamba kama unaweza kuiona moja kwa moja, kumaanisha kwamba wapiga kura watakana wapige foleni moja kwa moja na wasitilafiane na utaratibu uliowekwa. Na baadaye, baada ya shughuli ya kusimama na kupiga kura, napofika kabla kufika katika kituo cha kupiga kura, huwa kuna utaratibu uliowekwa kuonesha ni jinsi gani ambavyo unatakikana kuweza kupiga kura. Kuna mtu anaweza kuamua akaweka tick, kuna mwingine anaweza kuamua akaweka. Lakini je, hii huwa inasaidiaje? Nafikiri ndio masuala ambayo mpiga kura paswa ayajue kabla aende kupiga kura yake. Na kukutana na wasimamizi wa kituo hiki cha Royal Media Services katika siku ya leo, tueleze kwa utaratibu zaidi. Tumeona kwamba mmetuwekea kamba ya kuonesha ni jinsi gani wapiga kura takana wafunge foleni hii, lakini hapa kuna maelezo kabla ya kuingia ndani. Yana manufaa gani kwa mpiga kura? Asanti sana. Kwa majina naitwa Beatrice Muli, na kwa hii polling station mimi ndio presiding officer. Kwa hivyo nitawaelezea utaratibu wa kupiga kura. Mnapoingia katika kituo, utapata kwamba kutakuwa na queuing clerk ambaye atakuwa amesimama pale ambapo tumedemarcate ile polling station. Kwa hivyo yule queuing clerk atakuelekeza we kama mpiga kura the right polling station ambayo unapaswa kwenda ndio uweze kupiga kura. Ukikaribia kile kituo pale nje kwa mlango, utapata kwamba tumeweka sample on how to mark a ballot paper. Kuna karatasi pale ya kukuonyesha jinsi unavyopaswa kupiga kura na zile alama ambazo zimekubalika kisheria ili uweze ukamark your ballot paper vizuri. Kwa mfano hii karatasi tuko nayo hapa ni sample, na inaonyesha kwamba unaweza tumia alama ya tick. Tick iko pale. Unaweza mpigia mtu wako ukiweka hiyo alama, ama unaweza pia weka alama ya makasi kwa ile nafasi ya kupiga kura kuonyesha kwamba huyo mtu umemchagua kama ndio kiongozi wako. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumeweka hiyo sample ballot paper, kwa wale wajui kupiga kura vizuri wanaweza kuiangalia na waweze kuona the right place ya kuplace hiyo mark ya kumpigia mtu wako. Alafu ni vizuri kwamba tujue kwamba hauwezi weka zaidi ya alama moja katika kila election. Kama election ya president kwa mfano, vile tumeona kwa hili karatasi, utaweka tu alama moja kwa mtu mmoja. Utamchagua mtu mmoja tu na uweke hiyo alama mahali inapaswa. Ukiweka huku nje utakuwa umeharibu hiyo kura. Ukipiga kwa nafasi kama mbili ama zaidi utakuwa umeharibu hiyo kura yako. Na mtazamaji, nafikiri ameweza kutupa utaratibu tu wa kitu gani ambacho kinatakana kufanyika unapokuwa umeingia huku. Kwa kuingia kupiga kura usiwe na haraka, maana tuko hapa kwa ajili ya kukumbuka. Lengo ni kuelimisha, lengo ni kurekebisha, lengo ni kufahamisha ili kuhakikisha kwamba tunakata ule mzizi wa fitna, kwamba je, IEBC ipo tayari ama ipo tayari. Baada ya kipindi hiki cha leo utaamini kwamba ipo tayari. Swali libaki kwako kama mpiga kura, je, wewe upo tayari? Rudi studioni kwake Lolo Hassan.